mnachukua pesa zetu kutoka kwa pay slip ambayo ni pesa ambayo ni haki yetu, ambayo ni pesa mnastahili kupeleka kwa banks. Pesa ingine ni savings yetu, ambayo ni pesa yetu iko kwa pay slip. Mumeacha hawa walimu wako hapa, wako kwa CRB. Mimi nataka kumwambia OU ambaye ni Secretary General wa NAT, wewe waacha kutanganya wananchi kwamba hii pesa imepelekwa huko kwa bank, ati hii pesa imepelekwa kwa masaku. Pesa haijapelekwa. Tulikuwa tunapata pesa inaitwa medical allowance. Nyinyi mkachukua hiyo pesa yote, yote ikawa ni bilioni 22. Hiyo pesa tunaitaka irudi, sababu mnapeleka 11 bilioni peke yake. Hii ingine mnapeleka wapi? Tunataka walimu wetu wa JSS wakuwe confirmed. Kama wawezi kuwa confirmed, sisi tutaendelea na maandamano. Kuanzia JSS and teachers who are internship, yes. Koti iliamua, yes, kwamba hawa wako illegally contracted, yes. Na hatuko na serikali ikiona hiyo court summon, yes. So therefore sisi hatutasikiza koti mpaka haki yetu ya kimsingi itiliwe maanani na Teacher Service Commission. Mimi nataka kusema hivi na kwa kifupi kwamba sisi walimu hatutatishwa na wale ma principals ambao wanatisha walimu kule kwamba walimu warudi madarasani. Sisi walimu wa Kilifi County tunasema hatutarudi darasani mpaka matakwa yetu yatimizwe yote. Tunasema kwamba sisi kama walimu hatutarudi darasani mpaka yale matakwa yetu ambayo tumesema na yameelezewa hapa yatimizwe. Na tunawasihi walimu wote wa Kilifi watoke madarasani, manake tumeelezewa kuna walimu wako madarasani, na kama hamtatoka madarasani tutakuja kuwatoa madarasani. Kwa sababu hatutakaa barabarani tukiwatetea, mnajificha, mnaenda kufunza usiku, mnafunza huko shule mukisema ya kwamba nyinyi mnajua kutengeneza minsko kuliko wengine. Kama ni jambo ambalo tunasimama pamoja kama Kilifi, basi tutasimama, na sisi kama Kilifi tunasema hatutarudi darasani hadi sauti ya SG itoke.